washukuru sana ndugu waandishi wa habari wote ambao umefika hapa siku ya leo. Na kama mnavyoona niko hapa pamoja na mkurugenzi mkuu wa Baraza la Sanaa Tanzania. Lakini kushoto kwangu hapa niko na msanii wa music ambaye anaitwa Official Great Kind. Na sote tunafahamu kabisa kwamba kwa kipindi kirefu sana kumekuwa kuna ombwe la wasanii wetu hususan wasanii wa music pamoja na wasanii wa film kuvaa mavazi ambayo kimsingi hayaendani kabisa na utamaduni wa nchi yetu, lakini kimsingi kabisa yanakiuka miongozo mbalimbali ambayo tunayo ikiwepo mwongozo wa Baraza la Sanaa Tanzania, lakini bodi ya film pamoja na TCRA kwa maana nzima ya maudhui. Kwa hiyo niseme kwamba leo kwa sababu swala hili limekuwa likisumbua sana taifa letu, kwa sababu wasanii wengi sasa hivi wametumia kama kukaa uchi kwenye mitandao ya kijamii, kupost picha ambazo hazipendezi na kuimba nyimbo ambazo kimsingi zinakuwa ukifuatia kiundani zinakuwa zimejaa maneno ambayo ni kinyume kabisa na utamaduni wa Mtanzania. Kwa sisi kama wizara ambayo tuna dhamana kubwa kabisa ya kusimamia ustawi wa sanaa katika nchi yetu ya Tanzania, ni jukumu letu basi kuhakikisha kwamba vitu hivi tunavikemea na ni kitu ambacho tumekuwa tukifanya mara zote. Na nadhani pia mtakumbuka sehemu zote ambazo mimi nimekuwa nikisisitiza sana swala zima la maadili kwa wasanii, kusisitiza kwamba wavae mavazi ambayo ni ya stara lakini mavazi ambayo yanaendana na utamaduni wa Tanzania. Na tunafahamu hata mwezi haujaisha rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alisimama pia akakemea swala zima la wasanii kuvaa mavazi ambayo si ya stara, wanavaa mavazi ambayo ni ya uchi, wanavaa mavazi ambayo kimsingi ni kinyume kabisa na utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi pia nikiwa kwamba ni mwanamke na kwa sababu vitu hivyo vinafanywa na wanawake wenzangu hususan vijana, sasa mimi kama kiongozi nikoona hatuwezi kuendelea kulifumbia macho swala hili. Na niseme kwamba si kwamba tulikuwa tupo kimya, kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tukifuatilia na hata mkurugenzi mkuu hapa wa Basata nimekuwa nikitoa maagizo mbalimbali kuwaita wasanii, na hivi juzi tu nilimwagiza kwamba aweze kumuita msanii Roma ambapo alitoa wimbo ambao kimsingi ulikuwa umebeba dhana ambayo ni ya matusi. Na Roma aliitwa na akakiri kwamba amefanya kosa na akasema kwamba ataedit ule wimbo. Kwa hiyo tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali. Lakini bado watu hizo niseme kwamba kimsingi hazimonekana kwamba hazijazaa matunda, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais akasimama akauliza kwamba wizara husika iko wapi na viongozi husika wako wapi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba si kwamba tulikuwa tu tumekaa kimya. Unajua hata kwenye swala la malezi mtoto anapokosea huwezi kuanza tu ukamchukulia hatua hapo hapo. Lazima umpe muda, umfundishe, umuonye, umuelekeze. Sasa ukiona kama bado mtoto anakuwa haelekei ndipo kama mzazi sasa unachukua hatua ya kuweza kumchukulia hatua. Sasa kwa sababu nakumbuka tarehe 30 mwezi wa 12 nilikuwa Arusha kwenye tamasha la muziki la wasanii wa gospel, na nilitoa agizo pale kwamba tunapoanza mwaka 2018 kwa msanii yoyote, awe ni msanii wa gospel, awe ni msanii wa muziki, awe ni wa filamu, msanii yoyote bila kuangalia nafasi yake umaarufu wake, atakaye kiuka agizo ambalo Mheshimiwa Rais alilitoa la kuvaa mavazi ya star, sisi kama wizara hatutasita kumchukulia hatua. Sasa niseme kwamba kwa kuanza mimi niseme kwamba kama naibu waziri wa hii wizara nimesikitika sana, kwa sababu naona mwaka huu tumeanza vibaya, kwa sababu naona kabisa bado kuna wasanii wanaendelea kuvaa mavazi ambayo hayaridhishi na kuendelea kupost picha ambazo kimsingi ni kinyume cha maadili. Sasa sisi hatuwezi tu kuendelea kulifumbia macho swala hili. Kwa hiyo kwa kuanza leo nikawa nimemuita dada hapa anaitwa Plate Kind au kwa jina lake anaitwa Susan, ambaye yeye alipost picha ambayo ni ya utupu kwenye mtandao wa Instagram. Na ninashukuru kwamba mimi kuna mtu aliweza kunitag. Kwa hiyo nilipoangalia nikaona. Kwa hiyo nikamwagiza katibu mkuu wa Basata kwamba aweze kumtafuta na aweze kuripoti ofisini kwangu. Nashukuru kwamba leo ameweza kufika ofisini kwangu na tumeweza kuongea naye, tumezungumza naye. Kimsingi ameongea mambo mengi ambao kwa mimi naweza nikasema kwamba hayana msingi, ni katika tu ile kuweza kujitetea. Kwa sababu hauwezi ukasema kwamba una post picha za utupu wewe ukiwa kama msanii, kama ni njia moja hapo ya kutufanya wewe upate kipato, kwamba unafanya hivyo vitu kwa bahati mbaya. Mimi naamini kabisa kwamba huwa hakuna bahati mbaya. Kwa sababu kama kuna bahati mbaya tulivyotoa agizo, nitegemea kabisa kwamba waongeza kubadilika. Sasa amejitahidi sana kujidefend, kujitetea kwamba nitokana na maisha, lakini sasa hatuwezi kuacha kwa sababu maisha ni magumu basi eti ndio msanii sasa afanye vitu ambavyo haviendani na jamii.
Na tunajua kabisa kwamba sasa hivi kuna kitu wanasema kwamba kiki. Sasa mtu ili apate kiki kwenye mziki, lazima aposti utubu. Sasa hilo jambo, sisi kama wizara hatuwezi kuendelea kulifumbia macho. Kwa hiyo tumemuita, tumekaa naye pamoja na mkurugenzi hapa Basata, tumeongea naye. Sisi kama wizara tumejaribu kumuelekeza miongozo mbalimbali ambayo ipo, lakini kama mkurugenzi wa Basata vivile amejaribu kumuelekeza miongozo mbalimbali ambayo wasanii wote wa Tanzania wanapaswa kuifuata. Na unapokuwa msanii kuna utaratibu, huwezi kuwa tu msanii ambaye haujasajiliwa, haujulikani. Sasa mimi niseme kwamba kwa sababu huu ni mwaka mpya na hatuwezi kuruhusu kwamba hili jambo likaendelea. Na mtu yote ambaye anaendelea kuposti picha za utupu kwenye mitandao, kuimba nyimbo ambazo haziendani utamaduni wa Mtanzania, moja kwa moja anapaswa kujua kwamba anakiuka agizo la Mheshimiwa Rais. Na kama inavyofahamia kwamba agizo la Rais ni amri. Yaani kitu chochote ambacho Rais anakizungumza maana yake ni sheria. Hasa kama Rais amekataza mavazi ya utupu, kama Rais amekataza kupost picha ambazo haziendani na utamaduni, lakini kama tuna miongozo ya Basata ambayo kimsingi nayo imekiukwa, lakini kama tuko viongozi wa wizara ambao siku zote tumekuwa tukipigia kelele swala la maadili, swala la mavazi kwa wasanii wetu, lakini wameenda kulikiuka, sasa ni wakati sisi kama wizara kuweza kuchukua hatua. Na kwa kuanza, nimeanza na Susan ambaye ni pretty kind. Nimeanza naye, na kwa sababu ya maelezo ambayo amenipa, nilitaka nimpe adhabu ya kufungia mwaka mzima, lakini kwa sababu amesema ni msanii ambaye ni mchanga na ndio kwanza anaanza, kwa hiyo kwa kuanza tu ameanza na adhabu ya miezi sita. Sasa katika hiyo miezi sita hatakiwi kuimba wimbo wote, kutoa wimbo wote mpya, hatakiwi kufanya performance sehemu yoyote, lakini katika hiyo miezi sita hatakiwi kupost picha yoyote kwenye mtandao wote. Na katika hicho kipindi cha miezi sita, si kwamba tu ni adhabu, tunampa hicho kipindi ili kiwe kipindi ambacho atajifunza. Cha kwanza anatakiwa kwenda kujisajili Basata, ile ni msanii ambaye anajulikana. Lakini vile vile katika kipindi hicho cha miezi sita tunamtaka sasa yeye apitie miongozo mbalimbali ambayo ipo, ambayo ni miongozo ya Basata. Lakini katika kipindi hicho cha miezi sita tunataka kiwe ni kipindi ambacho atajifunza sasa mwenendo wake, ajibadilishe tabia yake ili aweze kuwa msanii ambaye tunamtaka katika Tanzania yetu. Na mimi niseme kwamba sisi kama wizara tunategemea kabisa kuona wasanii wetu wakiwa ni marafiki wa hii wizara. Hatuhitaji kuwa na wasanii ambao wanakuwa ni maadui wa wizara. Tunapochukua hatua kama hizi, si kwamba tunakuwa tunapenda, lakini tunapoona sasa kwamba mambo yanazidi, watu hawabadiliki, ndipo inapotulazimu sisi kama viongozi kuweza kuchukua hatua. Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu. Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Nilidhani mimi ndo mjanja. Kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa. Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili December 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii, na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra, kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.